Habari zenu wakubwa. Kwa majina ni Wafula hapa Soja. Ningependa kuwakaribisha katika kipindi yetu. Hapo hivyo inaitwa Home of Realers. Kama hujafinya subscription, make sure umefinya hiyo subscription. Alafu mtufuate katika mitandao. Inaitwa kutufollow ama kutufuata? Kutufollow. Kutufuata. Kutufollow. Kutufollow. Eh, mtufollow, msubscribe na wafanye kupatia wengine. Washare na wengine. Msiwanje, ndugu yetu tunawapenda sana. Asante. Hola.